Kabidi nichukue family planning, nikasema sasa hata saa hii sizai tena. Kachukua family planning karibu miaka 7. Tukalea hao kawa wakubwa, nikasema labda ni hao, acha nijaribu tena nipate mwingine, labda kija msichana taongea. Kukaa na mtoto ambaye haongei, wewe unaongea. Yeye asikii, haongei, nafika mahali wewe mwenyewe hata unaweza kuwa na hasira. Useme huyu mtoto kwa nini kimwambia hivi asikii, afanyi, kumbe yeye iko kwa ulimwengu mwingine, wewe uko kingine. Kwa maana yeye asikii, wewe unasikia. Sasa kupatana na hao inakuwa ni kazi ngumu sana. Wanatuko Mwambaje. Jina langu ni Kingori Wangeshi na hii ni episode nyingine ya My Story, na hili ni toleo la Pwani ama Coast Edition. Na hivi leo niko katika nyumba ya Daniel Anyanzwa ambaye anaishi na watoto 4 na bibi yake, lakini kuna twist kwa hii story. Manake watoto wake 4 wanaishi kwa ulemavu wa kutosikia. Hii familia imegawanyika. Wazazi wasikia, watoto hawasikii. Wanatagusana ama wanazungumza kwa njia gani? Wacha tusikize story ya Bwana Daniel na familia yake. Njoo. Asante sana Bwana Daniel kutukaribisha hapa kwako. Lakini naomba tu ujitangulize ama ujitambulishe kwa familia yetu ya Tuko. Waambie jina lako, hapa ni wapi, kijiji chaitwaje Mombasa. Mimi kwa majina naitwa Daniel Anyanzwa. Hii kijiji tunaishi inaitwa Kwapulo. Kwapulo kwa upande wa iko kwa nini ya Nyali. Na mtaa wenyewe hapa waitwaje? Kwapulo mtaa. Alafu nini yenyewe iko ndani ya Nyali. Mimi mwenyewe naitwa ni shite nayo ni kuhusu watoto na ambao niko nao walemavu. Naam. Hapo tutafika hapo Bwana Daniel. Tueleze kuhusu familia yako, una mke, una watoto? Niko na mke mmoja na watoto 4. Msichana ni mmoja. Na wote ni walemavu. Kwa majina naitwa Stella Anyanzwa. Wewe ni mkazi wa hapa, wewe ni wa bara ama ni wa mwambao wa pwani? Mimi ni wa Western. Kutoka Kakamega County. Huku ni kutafuta? Huku tumekuja kutafuta. Okay. Mlipatanaje na mzee? Mimi tulipata na Nyanzwa Kakamega. Tukaenda mpaka kwao. Tukaoana huko kwao. Na tukazaa watoto. Mtoto wa kwanza ni huyo Franklin Hamisi. Tulimzaa 1997 mwezi wa 4 tarehe 21. Na ninashukuru maana mimi kwa ndoa naweza kusema Mungu alinipenda. Kuingia tu hivi kwa ndoa huo mwezi wa kwanza nikabarikiwa na mtoto. Sikungangana bila watu wanangangana wanaenda kwa madaktari ama kusumbuka. Mimi mwezi tu wa kwanza kuolewa huu mwezi ndio nilipata mtoto wangu na nikapata mtoto mwanamume. Mtoto wangu alikuwa mzuri sana. Alikuwa mtoto wa kupendeza. Sasa huu mtoto akiwa na mwaka mmoja kawa anatembea, babaka anaweza kuja. Babaka alikuwa anaishi Kakamega Town, mimi nilikuwa naishi Reserve. Anamkimbilia, anamuita baba, anaita mama, anaita nyanya, ananiita mama, hivyo hata anamkimbilia. Lakini siku moja tu mtoto akaanza kukonjeka. Tukapeleka hospitali, tukajaribu kutibu, haikuwezekana. Sasa bahati mbaya ama bahati nzuri tayari mtoto wa pili akawa ameingia. Sasa na huyu akapata kazi huku Mombasa, akaitwa na brother yake huku Mombasa, akakuja Mombasa. Sasa ile hali ya kuugua na mimi nikiwa sasa mchanga kwa ndoa, nina mimba, nina mtoto mwingine naye anaugua. Ikabidi sasa nimfuate nije huku Mombasa. Tulijaribu kutibu bara, hata nikajaribu kupeleka hospitali huko bara ikashindikana. Ikabidi nije hapa Mombasa. Kuja hapa Mombasa mtoto ametusumbua, amekonjeka.
kwa maombi, tunaenda maombi kila mahali, tunajaribu kila wakati. Anakonjeka, anamaliza tu wiki moja, anapona, hii wiki nyingine anakonjeka. Hivyo nikazaa huyu wa pili. Huyu wa pili akaongea baba, mama, kaanza kutembea. Vile mtoto akianza kutembea unamwambia tete, alafu unashikilia hivi akufuata. Akawa hata anatembea anasema tete. Kafika mahali tena mwaka moja na kitu akawa aongei. Sasa hivyo tukawalea wawili, kabidi nichukue family planning. Nikasema sasa hata saa hii sizai tena. Kachukua family planning karibu miaka 7. Tukalea hao kawa wakubwa. Nikasema labda ni hao, acha nijaribu tena nipate mwingine, labda akija msichana taongea. Kapata mimba ingine ya huyu msichana. Msichana naye akaja msichana mzuri, mrembo. Alipofika miezi 6 akawa sasa haezi kutembea, na alikuwa ameanza kukaa. Hivyo akamaliza karibu miaka 2 akaanza kutembea. Kwanza kutembea akafika mahali akaanza kutembea. Kafika mahali sasa aongei, na alikuwa anapenda. Sasa mimi nikiwa nafanya kazi zangu huwa napenda kusifu. Sasa nilikuwa nikisifu hata yeye anapepa mikono hivi. Nikasema huyu Mungu huyu ataweza kuongea. Lakini kafika mahali hakuweza kuongea. Nikazaa wa 4 Lucky. Huyu ni Blessing. Sasa nikazaa wa 4 Lucky. Lucky naye nikasema labda ni majina, labda ni nini, maana watu walikuwa wanaongea wanasema ni mambo ya familia. Nikasema huyu sasa hata sitamuita jina la kwetu wala jina la bwanangu. Nikasema aje niite majina ya kizungu, nikamuita Lucky Philemon. Hivyo akafika mahali anaita baba, anaita mama, fika mahali hakuongea. Sasa nikajaribu hata kupeleka bara kwa mamangu, kakaa na mamangu huko. Kujua labda huko aliweza kuongea wapi. Mamangu wakati alifariki nikamchukua. Sasa nimewalea hivyo watoto wangu, lakini ninashukuru. Maana Mungu ana sababu, si watoto wanatoka kwa Mungu. Mungu ndiye anampatia watoto. Hakuna mtu anaweza kujiundia mtoto. Mtoto anatoka kwa Mungu. Kwa hivyo Mungu ana sababu zake. Na mimi ni nani nizuilie sababu za Mungu? Mimi si kitu. Maisha ya kwanza, huyu wa kwanza nilimsaa vizuri, akakuwa anaita papa. Anatamka chini pa. Sasa ikafika mahali hiyo kitu kikakuja kikapotea ndani yake. Sasa nikajaribu, nikasema sasa nitafanyaje huyu sasa? Nikajaribu kwenda hospitalini, akaangalia, akasema huyu kuongea hawezi ongea. Sasa ikabidi nikubali. Kusema sasa niwaje ni wangu. Nikasurvive naye hivyo, ikabidi akue, nikampeleka shuleni. Akaanza kusoma, lakini kwa shule hakuwa anashika kitu. Kwa maana shida yake ilikuwa na shida 2. Shida yake moja ni ya macho, ni ya masikio. Sasa ikabidi akae kwa primary ya hii hapa Siwani. Hapa Siwani Mombasa. Sasa alipotoka hapo Siwani wakamwambia huyu hawezi kusoma kwake ni shida. Ikabidi nimpeleke Kwale. Kule Kwale akasoma kwa TEF ambayo ni blind, watoto ambao waoni. Akakuwa hapo. Sasa ikabidi hapo akakaa hapo, akamaliza akakaa hapo miaka yake kama miaka 4 5 hivi. Sasa kwa wale wa Kwale wakamtuma Sikiri kwa college. Sasa alipoenda college akakaa huko, akakuwa anajifunza kushona hizi vitambara nini za chini. Mati za chini hizi. Sasa alipokuwa anasomea hiyo, akamaliza college hiyo. Akakuja hapa. Sasa akakuwa hiyo vitu anashona hapa. Akajaribu kushona bila alikuwa amepewa shuleni. Tukabidi tuanze kuuza hiyo, alikuwa anapata hiyo. Sasa hiyo vitu ndio tipo maliza kuuza. Sasa tukajaribu kupata vingine, tukaona hiyo pesa yenyewe tena anataka kule ndani afae. Sasa kaona hiyo na walimpatia vitu ya kuhesabu tu. Sasa vilipoisha mpaka saa hii sasa kushona imekuwa ni shida. Sasa iko tu hapa anakaa tu. Na hao wengine. Na hao wengine huyu ambaye anamfuata alisoma hapo Siwani tena. Wale watu walisoma hapo Siwani. Akatoka hapo akaenda college kwa secondary mtu hapa. Wale wenzake watoka hapo. Kamaliza tukamsukuma kule Sikiri. Tena mahali huyu alisoma. Wote akakuwa huko wawili. Sasa huyu naye anasomea plumber. Hii mfereji ya maji. Sasa anaposomea hiyo school fees ikakuwa ni shida. Sasa wakakuwa na tutai.
Sasa akatuambia huyu mtoto hawezi kuja shuleni bila hizo pesa. Kabidi sasa tumwambie sasa utabidi kaa hapo, kwa maana hizo pesa tunapotafuta tuone kikifika, hata tuone kitu. Sasa wewe vumilia, tikipatikana utakuja enda utarudi shuleni tena usome. Sasa iko tu hapo. Lakini hasikii ama namna gani? Hasikii naye. Yeye shida ni kukosa kusikia. Watatu tena kukosa kusikia msichana. Huyu msichana naye akakuwa hivyo, alikuwa mtoko, ilikuwa kutembea kwake ni shida. Hata wakasema huyu atakuwa huyu mtoto mlemavu wa miguu. Sasa mpeleke sehemu za kule sehemu za kuenda kama unaenda Miritini. Kuna hospitali huko. Wamwekee chuma. Tukasema sisi tunaomba Mungu atamfungua, atatembea. Na naye kumbe asikii naye. Tukajaribu kumwongelesha aongei. Sasa akakuwa hivyo, tukampeleka shuleni. Tukajaribu hapa Siwani, tukambadilisha, tukampeleka Mtwapa. Sasa Mtwapa ndio yuko sahihi. Na mlijaribu kutembelea hospitali muangaliwe wewe na bibi yako kama kuna tatizo? Sisi wenyewe tujaienda. Lakini watoto ndio tulikuwa tunapeleka. Sasa ukiwa mzazi, wakati ulipokuwa unaingia kwenye ndoa, ulikuwa unatarajia jambo kama hili? Hata sikutarajia hilo jambo. Nilikuwa natarajia nitazaa watoto wangu tutakaa vizuri nao. Lakini katokea itu hiyo, sasa nikasema nitakubali. Kwa hivyo unawapenda watoto wako? Sasa nawapenda kwa maana ni wangu, siwezi kuwatupa. Ndio maana unaamka kila asubuhi na kurejea jioni kama unawatafutia? Ndio natoka hapo nikienda kutafuta wapate kitu ya kula. Sasa je, familia yako inachukulia namna gani pahali ambapo umetoka hili jambo kuwa na watoto 4 ambao wako na ulemavu? Familia yangu wananichukulia tu nikiandika nasema huyu ni ndugu yetu, watoto wa ndugu yetu. Lakini kwa msaada tusaidiani, kila mtu anakaa kivyake. Lakini hawazungumzi maneno mengine? Wanazungumza anasema huyu kuongea, watu wanaongea. Nasema huyu alisema watoto walemavu, watoto ambao sikii. Lakini sisi tunakubali kwa maana ni wetu. Sasa wewe ukiwa mzazi na hao watoto ambao unawalea hivyo, unafeel namna gani? Mimi nafeel tu Mungu awasaidie waendelee wanapokuwa wakujitafutia maisha, kwa maana kuna wengi ambao kuna watoto walemavu. Napoenda Mtwapa huko kwa mahali wanasoma, napoangalia wengine ni walemavu, hata wengine ni vichwa vitoko. Alafu nasema hata afadhali mimi sasa. Na bibi yako amechangia vipi ili wewe ukaweza kuwa na hiyo positive mind ama mafikiria positive kuhusu watoto wako? Amechangia vipi bibi yako katika maisha ya wewe na hao watoto ambao mmepata? Bibi yangu hata yeye amekubali. Sasa tunaishi naye kwa upendo, kulinda watoto wetu bila wanasa kuwa tuwatafutie maisha, waone kama wanasa kuonekana watu katika dunia. Hapo ni sawa. Huwa mnapata msaada kutoka kwa pengine serikali ama mashirika tofauti ambayo yanashughulikia watu walio na ulemavu? Hata mashirika wayosaidia, hata tulienda kwa mbunge wetu watusaidie, mbunge asaidii. Sasa tuko tu tunapong'ang'ana wenyewe tu kusomesha. Sasa wewe haswa ufanya kazi gani? Mimi hasa ni mtu wa jua kali tu, kufanya kazi za mikono. Kazi yangu ni za mikono, nipate kibarua hapa nifanye, nikose hivyo hivyo. Kazi kama gani? Kama leo umetoka kufanya kazi gani? Kazi leo nimetoka kupanda maua. Wanitia wapanda maua hapa kwa compound hapa na wapandie. Hiyo ndio kazi nafanya, ama njoo utufanyie kazi hapa, utengeneze kipanda hapo, tukonge kipanda hapa, ama tujenge hii kazi ya ujenzi, hivyo tu. So uko na skills ama course ya kujenga? Sina course ya kujenga, hata barua yenyewe sina, lakini ni Mungu tu, kibali cha Mungu tu anakujalia. Na hivyo ndivyo unafanya kila siku? Hivyo ndio nafanya tu hapa Mombasa. Kwa sababu ya familia yako? Kwa sababu ya familia ambayo chakula kula. Sasa hapa mlipo ni kwa kukodisha, sivyo? Hapa tulipo ni kwa kukodisha. Hata hivi vitu mnaona hapa si ati mimi nilinunua. Ni vitu tu ambayo watu wanaona huruma, wanaambia njoo uchukue hii kitu. Njoo uchukue hii kitu. Alafu mimi nashukuru Mungu. Hii challenge tunayo kwa hao watoto ni ngumu, lazima mkubali. Kwa maana kukaa na mtoto ambaye haongei, wewe unaongea. Yeye asikii, haongei, na wewe ndio unaongea. Inabidi ukubali bila mtoto wewe alivyo. Kwa maana nafika mahali
wewe mwenyewe watu unaweza kuwa na hasira. Useme huyu mtoto kwa nini kimwambia hivi asikii afanyi, kumbe yeye kwa ulimwengu mwingine, wewe kwa kingine. Kwa maana yeye asikii, wewe unasikia. Sasa kupatana na hao inakuwa ni kazi ngumu sana. Sasa wakati tumefanya stories zingine kama hizi, unapata kwamba familia ikipata mtoto ambaye ana ulemavu, mtoto mzazi wa kiume ama baba anaweza toroka, mama anaweza toroka, mmoja anabaki na mtoto. Wewe wakati baba ya hawa watoto hajaondoka, hajatoroka, amebaki na nyinyi na kuwashikilia kama familia, unahisi nini kwa roho yako? Unafeel aje? Wajua, wakati tulikutana na bwanangu, tulikutana watu wawili. Na sasa hata hao watoto waje vipi, hawezi kututenganisha. Ni hao tulikutana sisi wawili. Bila watoto na watoto tungeishi. Maana tulikutana wawili. Kwa hivyo hata jaribu litakapo kuja lipi, naona halitatutenganisha. Maana mimi hata kama ningempata vile nilimpata na tusipata watoto, tungekaa. Mimi naona tungekaa, tungeishi. Na Mungu ana sababu kutupa watoto kama hao. Na mimi hata na bwanangu hatujawahi teta ati vile wengine wanasemanga hawa watoto ni sababu ya kwenu. Kwetu hakuna mtu aongee. Kwao hakuna mtu aongee. Wote wanaongea. Sasa sisi huwa tunaachia Mungu na hatutaki kusikiza ya watu. Watu huongea. Watu lazima waongee. Kwanza vile hawa watoto walikuwa, sasa ni hawa wawili wavulana, watu walikuwa wanasema ni mambo ya boma. Sisi mambo ya boma kama kwetu sijaona mambo yoyote ya boma. Kwa kina bwanangu sijaona mambo yote ya boma. Sasa ni watu lazima waongee. Lazima watu waongee, na sasa watu wanaongea. Lakini mimi huwa naambia mtu sitaki story. Tukikutana na wewe tuchatiliane mambo yenye itatujenga. Si uniambie unanionea, unanionea sasa kama mimi nina mziko. Kwangu sioni mziko. Maana tukiamka tunaamka. Kama ni kupika chai naweza kaa hapa, watoto wakapika chai, naweza kaa wakasonga sima. Sasa mimi kwangu sioni shida. Na kuongea tunaweza kuongea. Hata ukitupata hapa tunaweza kukaa hapa na tukapika story na wao tukacheka. Sasa la zaidi ni nini? Hamna, nilikuwa na hilo swali niulize, huwa mnaketi kama familia, na wakati mmeketi mazungumzo yenu huwa namna gani? Je, familia imegawanyika kwa wazazi na kwa watoto? Familia inagawanyika kwa sababu wao wakiingia deeply, mimi sitaelewa. Sielewi chochote. Maana hata huyu mdogo yani ako sharp. Anataka ajue, hata mtu akikuja hapa anataka ajue huyu mtu amekuja na anasema nini. Ama wao wanataka wajue, mtu akiingia hapa wanataka wajue. Kwanza hata wangekuwa hapa wangeuliza. Huyu amekuja na amekuja anataka kufanya nini. Sasa deeply siwezi kuwaelezea. Na hata isitoje, tulikuwa tunaenda nao kanisani, walikuwa wanapenda kwenda kanisani, lakini kanisa yetu hakuna mtu wa sign language. Sasa ikabidi nitafute kanisa ambapo kuna sign language, ambapo ni SDA. Sana SDA ndio wakaona nini. Sasa inabidi wao waende SDA, mimi niende Jumapili, wao waende SDA. Sasa ulikuwa wanaweza kukuambia yule pastor anasema nini. Sasa huwezi kueleza, unatamani ueleze, ama labda kwa TV kuna nini. Sasa anakuuliza huwezi kueleza. Sasa inakuwa ni ngumu. Na wakati wako na hali ya ugonjwa, yani kiafya, huwa mnawasilianaje na wao kuhusu labda mtu anaumwa na pahali, vitu kama hivyo? Sasa kama mtu anaumwa na mali, wajua uzuri tu huyu ndio alitusumbua. Na wakati alitusumbua alifika mahali hakonjeki tena. Ni labda ni homa nini, ni sawa. Lakini wanaeleza. Anakuelezea tu unaelewa. Sasa niambie wewe ukikutana na Mjerumani sasa na unjui Kijerumani, si mtaelewana? Tutajaribu mpaka tuelewane. Mpaka muelewe. Sasa iko hivyo. Kwa mfano wakimwona kichwa wanakueleza namna gani? Sasa anakuambia kichwa inauma, sasa anakuambia inauma. Ama tumbo hii anakuambia inauma. Anakuambia anataka dawa umtafutie dawa ameza. Naelewana hivi. Lakini mkaweza kufanya sign language mtakuwa sawa? Sign language mpaka tuingilie deeply, maana
Saa hii sasa tunaenda tunatarajia kuwa na wajukuu. Na vile tutakuwa na wajukuu sasa, labda mambo ya kindani sana itakuwa ni ngumu kuwaeleza. Hali ya chakula, kupata chakula namna gani? Sasa mimi miaka yangu yote huwa nafanya hizi kazi za nyumbani. Hata leo nimeenda huko nikarudi. Ndio nalisha nayo watoto wangu. Naenda kufanya, tunapata, tukipata tunakula. Lakini jambo moja nataka nikuambie, Mungu akikupa watoto kama huwa walali njaa. Huwa walali njaa. Hata kama utakosa mchana jioni waweze kulala njaa. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu amenipa nguvu. Tangu ni wazae, nimewalea na baba yao tunashughulika. Baba yao akiondoka mimi naondoka. Na hata huyu second born anaweza kutoka aenda hata kwa unga kule, akipata naye ananunua chakula. Watoto tunawapenda. Lakini nafika mahali ujue wanaona kama tunawadharau saa nyingine. Unajua wewe ukimwambia kitu anaona wewe unaongea lakini yeye haelewi. Sasa anaona madharau. Sasa inabidi saa nyingine anakuwa na hasira. Na wakati mwingine wanatumianga sign language. Umejifunza ama mnazungumza namna gani? Sisi kujifunza ni vile tu vile nimesawa kwanza nikasawa pili. Sasa huwa naona tu wakiongea hapa nyumbani tunashika vingine hiyo tu. Wao wenyewe wanazungumza baina yao. Baina yao hapa ndani. Wamesomea hiyo sign language. Vile walienda shuleni. Mimi kujua kuzungumza hata nikipata mahali nasi kusomea ninaweza soma. Kwa maana hiyo ndio familia ninayo. Nisipokujua lugha hiyo ndio niongee nao itakuwa ni ngumu. Na ni nini huwa kinakupea furaha ukiwa mzazi wa hawa watoto? Lazima kuna kitu kinakupea furaha na motisha kuendelea kuamka kila siku kuwatafutia riziki. Ni nini kinakupa furaha? Nipa furaha. Vile nimeenda kwa shule wanasoma. Nikakutana na wengine wasasi. Wakanitia moyo. Nasema hao watoto tuwapende vile tunapenda wale wengine. Usidharau hao. Hata hao ni wanadamu. Ni vile tu shida yao ni kukosa kusikia. Lakini akili wanayo kama ya wale wengine. Hata wako saidi kushinda wale wengine. Sasa hiyo ndio inanitia moyo, ninasema wacha nitie bidii kwa maana wameshinda hata wale wengine kwa mambo mengine. Unajiamini ama una feel uko na nguvu ya kujiita mzazi kwa sababu uko na familia, sio? Nasikia niko na nguvu kwa maana niko na watoto na kuna mwingine hata hana mtoto, anatamani kuwa na mtoto wa aina hiyo lakini hana. Sasa unaweza peana nambari yako ya simu ili wale ambao wangetaka kusimama nawe ama kuwasiliana nawe wakupe mawaidha, kuna wengine wanakuambia watakusupport kwa njia moja au nyingine, waweze kukufikia? Wanaweza kupeana namba ya simu. Alafu kitu kingine ni vile sina mahali ya kuishi nao. Kule nyumbani mahali nilisaliwa. Nikapoma kashamba tu msasi alipewa na babu yao babu. Sasa ile kashamba nikatoka. Na sisi tulisaliwa vijana, tuko vijana watano. Sasa tunapoangalia hiyo sisi wa vijana watano kwenye kashamba ile tuangalia kashamba kenyewe kadogo. Ndio inabidi watu watoke waende wakae msituni. Kila mmoja ajitafutie maisha, atoke nyumbani. Lakini uzuri ndugu zangu walifaulu wakapata. Na wakapata kama watatu wakapata mmoja. Sasa huyo mmoja ndio iko hapo. Na kashamba ndio yako. Sasa ndio tunaomba tu Mungu anifungulie milango nikapate mahali nasi ishi na hao watoto. Kwa maana sitaji kuishi nao katika familia hiyo. Ujue watoto kama hao ukikaa nao katika familia watu wanakuwa na mambo mengi. Afadhali ujitenge kitauko kando kushinda kukaa mahali ulisaliwa. Itakuwa ni vizuri sana. Mnaishi nyote katika nyumba hii? Yote tu hapa ndio tunaishi wote na pamoja wakifunga shote tunakaa tu hapa. Na watu wakubwa. Na hali ya malazi iko namna gani? Manake naona nyumba si kubwa vile. Maana malazi inapiti wengine wanalala chini na sisi tunalala juu ya kitanda huko. Kwa hivyo hiyo hali ungeomba ibadilike? Ninaomba ibadilike hali ya kukaa kwa nyumba kama kasingo kama haka. Ni kama ni 6 by 6. Ni 6 by 8 hivi kwa upana. Wazazi wawili na watoto wanne. Ilifika unaona wa kwanza wa pili ni age moja, yani tuseme ni mwaka wa pili ama wa kwanza wote, ama kila mtu ako na mwaka wake ambao anakosa kuanza kutosikia?
Sasa kama huyu firstborn yeye aliongea kabisa, hata hatukuwa tunajua kitu kama hiyo inatokea. Sasa vile aliugua sana, tukasema labda vile aliugua sana ndio maana. Sasa huyu alienda mwaka mmoja na nusu, na kama huyu wa pili ni kama miezi 9 hivi, tukaona CH moja. Okay. Sasa zungumzia mtu ambaye ameingia kwa ndoa, amepata mtoto wa kwanza, ako na ulemavu, sio tu wa kutosikia, ni ulemavu wowote. Anasikia, anashangaa, kaniona kama amefika mwisho. Ama wazazi wengine walio na watoto wenye ulemavu na wameingia kwa ndoa juzi, wazungumzie kwa sababu wewe uko na experience. Mimi kitu yetu yenye nataka kusema, nataka kuambia watu, mnapokutana bibi na bwana, mnakutana lolote litaka, mnaongea, mnasema kwa mazuri mabaya, mtakuwa pamoja. Kwa hivyo hata ukipata mtoto ni mlemavu, ni Mungu amekupa na Mungu ana sababu. Shikilia ule mtoto, ujui baraka zako zitatoka wapi. Unapoacha huyo mtoto, mama wa kambo haizi kukulelea mtoto, baba wa kambo hata kulelea mtoto. Kama wale wanaongea haizi kukulelea, na huyu mwenye ni mlemavu watakulelea, ni ngumu sana. Wewe vumilia. Na hata sisi tunajaribu hao watoto wawe na maisha yao. Tutakapokuwa hatuko dunia hii, wawe na maisha yao, wajitekemee. Sadakta. Asante mama. Thank you. Namba yangu ya simu ni 07 98 31 alafu 90 72. Irudie. 07 98 31 90 72. Jina naitwa Daniel Anyanzwa. Daniel Anyanzwa. Tunashukuru sana kwa wakati wako, na tunaomba kwamba hii story itabadilika. Wakati tunakutana kama familia ya Tuko, unajua sio kila wakati ati ni pesa unapatiwa. Kuna organizations mingi wa familia ya Tuko wako na networks, wanaweza wasiliana na wewe na mkajua vile mtasaidiana. Kwa hivyo tunaombea hii familia na kwamba story itabadilika, mtaweza kuwasiliana na watoto wako ili familia isikae kama imegawanyika, ili hali ni familia moja. Na kwanza kabisa tunawashukuru kwa sababu hamjawatelekeza wale watoto, umeishi na wao kwa kuwapenda. Na umeishi vizuri, umeshikilia familia yako, bado hamjaachana na bibi yako, mmewashikilia hawa watoto, muendelee vivyo hivyo na mtaona maajabu ambayo yatafanyika katika maisha yenu na ya watoto wenu. Au sio Bwana Daniel? Ni hivyo, tutaka hivyo. Tunashukuru sana. Asante. Familia ya Tuko, hiyo ndio story ya Daniel Anyonza kutoka hapa Kazandani. Shukran. Familia ya Tuko, hiyo ndio story yake Bwana Daniel Anyonza kutoka hapa Kazandani kwa Bulo ni Nyali. Na sasa tuko mwambao wa pwani. Hiyo ndio story yake na familia yake kuhusu maisha wanayopitia ama mambo wanayopitia, ikiwa wazazi ni wazima na wanaweza kusikia, kuzungumza kivyao, ili hali watoto na wao wote wanne hawawezi kusikia. Kwa hivyo wana lugha yao na wazazi wana lugha yao. Familia ya Tuko tumefanya mambo hata kwa wale watu wa bara. Kwa hivyo basi hawa walio hapa pwani tunaomba pia tuwafanyie ile kitu ambacho tunaweza kufanya zaidi kama familia, kushirikiana na wao na kusimama na wao. Jina langu ni Kingori Wangeshi, hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa kutoka hapa pwani.